Patu nyamaza na uogo. Eh, umesema uogo. Kwani unatoka mihoko tena? Umeanza kuogana. Vikuwa hivyo. Ah, ah, usiogane haki. Unaogana mbele ya kamera. Tafadhali, tafadhali. Unavaa baka dashiki alafu unaogana mbele ya kamera. Ni chati ya voice boy. Ai, ai, na ulivaa tu hivyo. Si alinimwachia na akaniwacha. Ai, lakini tulibeba manzi yake. Manzi yake mgani. Huyo dema hapo na sura. Alikuwa na kamera anataka. Unajua hii ni kamera na nini anakuona. Sura hakuwa na lakini alikuwa na mwili. Na kusikia vile unamshautia. Brayo, nipolea. Unaitaita Brian nini?